yani bima hii ambayo wanasema na serikali inaleta mahususi kwa sababu yenu ni kwamba hatutaki kulima mazao ambayo wapate hasara tena. Nini kifanyike? Kuwe na bima ya kwa sababu kilio kikubwa ambacho kilikuwa kimetupata au kilichokuwa na kubana nako ni hasara mliyopata nyinyi. Bima ya serikali, serikali inaleta kwa ajili ya kukama majanga tena majanga yote mpaka ukiwa umebeba mambo yako unaleta sokoni, gari limepata ajali, mambo ikaharibika, bima inakaa. Sasa hivi mpaka leo kuna mkulima analima haelewi kwa kija anapata isipokuja habari kweli tunataka kubeba kwa namna hiyo mpaka leo. Na bima hii imeleta serikali kwa sababu ya milio hii. Sasa ukipata hasara kwa sababu serikali imeleta mpango mzuri wa bima ya kuweza kufidia kutokana na hasara mbalimbali. Kwa hiyo ni mpango ambao ni mzuri kabisa na kwa kweli kwa wiki kunadhihirisha kabisa jinsi mlivyopokea kwenye kamoja na sisi tulipata kilo 560. Ukichukua kilo 560 mara 150 ni shilingi 80. Bima na kugawa kwa mara 4 ni mwenendo wa moja. Tupige hesabu hizi kilo 560. Kwa wastani ni bei ya dola 21. Hilo ni kwa ajili ya moja tu ya sisi. Sio jina ni kwenye kamoja ni 84. Shilingi 50 kwenye kamoja na mara 84. Kwa wastani wa kilo 560 kama ni kama tunasema shamba hizi. Ni 84 na maana kila mkulima anachaji 84 kwenye kamoja. Lakini 84 hapo hawezi kuwa 84 84 hapo kutokana na nini? Na milioni 3 na kwenda. Imagine wewe unapata hasara milioni 3 na kwenda kwa mtu 84. Unaitwa milioni 3 na kwenda. Bima ni bima ambayo inakava majanga yote comprehensive na alikwambia labda ile bima ambayo ni kwamba ilikuwepo ni kwamba kidini ukopeshe bila ilikuwa kidogo mmoja wapo unaweza kwa wewe kuna bima sasa tunaoongea hii ikatumika kama bima hata kwa yaani maana ile bebeti haija kuwepo kwa maana yake hiyo itakuwa ni kwa sababu hii bima ina ndio uzalishaji kwa nani kwa mkulima na wakati huo inatumika ni kama kigezo cha tarehe ni cha wewe kupata mkopo kwa nini kwa mkopo unaweza kuona hizi ni 80,000 kwa kule kwa malengo na kukua shilingi milioni 5. Mimi ni washauri na kushika kwamba nia iliyoletwa na serikali ya mkoa hapa ni njema sana. Kwa hiyo mimi mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi binafsi nakuombea kwa Mungu uendelee kusimamia swala hili katika